Mafunzo ni moja ya uwezeshaji kwa waandishi wa habari kupata ujuzi na maarifa mapya katika kuendeleza malengo ya kusaidia jamii kuondokana na matatizo mbalimbali yanayowakabili hasa katika swala la afya. Akifunga mafunzo ya siku tatu kwa waandishi wa habari juu ya haki ya afya ya uzazi kwa wanawake na wasichana wa mijini na vijijini huko katika ofisi za TAMWA kwa Kusini Unguja, mkurugenzi wa chama cha waandishi wa habari wanawake Zanzibar TAMWA Dr. Mzuri Isa amesema ni vyema waandishi kuwa na malengo ya kusaidia jamii kwa kuleta mabadiliko kwa wanawake na watoto kupata haki stahiki na kupunguza vifo katika jamii yao. Tuweke kumbukumbu na tu aim higher, yani tuwe na malengo makubwa zaidi. Pamoja na kwamba pengine tunategemewa tuandike story mbili, lakini ni vizuri tuandike zaidi ya mbili. Kwa sababu kama tunakujua ya waandishi wa habari, tuna role yetu hiyo kubwa ya kusaidia jamii. Kwa hiyo kusaidia jamii ni zaidi ya kufanya kazi kwa mradi mdogo wa mwizi labda. No. Sisi tujiwekee kwamba tunataka kuleta mabadiliko. Na moja kati ya kazi yetu ndio hiyo ya kusaidia kuleta mabadiliko, lakini kuseti agenda. Sina haja ya kusisitiza sana umuhimu wa hili somo. Kusaidia wanawake, kusaidia watoto na kuokoa maisha yao wote wawili. Akitoa msisitizo kwa waandishi hao, amewataka kuendelea kushirikiana na kusaidiana katika kuibua mambo mbalimbali yanayosaidia jamii kupata maendeleo na kuondokana na madhara yanayoendelea kujitokeza siku hadi siku. Hivi nadhani kama tutakuwa tunaviandika, tutaseti agenda, kwa hiyo baadaye tutaweza kusema tumeleta mabadiliko gani. Kwa hiyo pia jitahidi tukutane lese baada ya mwezi mmoja na nusu, tuone kila mmoja tumefanya nini. Na pia ningeweza kusema pia kwamba tuendelee kushirikiana hata sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu saa nyingine umeshapata habari, unaweza kuwa katika njia panda, sipi nifanyeje, basi mshirikishe na mwenzako. Kwa upande wake, Dr. Umul Kurthum Omar Hamad amewataka mama wajawazito kula vyakula vyenye lishe bora wanaoshauriwa na daktari ili kujifungua mtoto mwenye afya bora na uzazi salama. Ya mzito, kuna mambo yanaongezeka kwenye mwili wake. Kwanza yeye mwenyewe metabolism zinaongezeka. Pili, kuna yule mtoto kama mtoto ambaye anajengwa ni vyakula vile. Mwili haujengwi kwa matofali, unajengwa na vyakula. Kwa hiyo mtoto anajengwa. Akifunga mafunzo ya accommodate mtoto kilo 3 na ushaliona nyewe ya kula nutrients. Kula yake mchele. Minne. Lakini so minne jisahani. Kidogo kidogo. Milo mingapi? Mwi anakula. Tena. Jamka.
wajawazito wengine akiamka saa 3:30 ndo anaenda kutafuta urojo. Hapo kashito saa 12 umekula kitu. Mapema. Sawa, hata kama umeka tende na uji. Au sio? Unalala usiku tende yako umeeka na uji wako, asubuhi ukishasali tende na uji. Tayari ni mlo wa mwanzo umeshapata. Tena very healthy. Naye mkufunzi Salim Said amewataka waandishi kutumia mafunzo hayo walioyapata kwa kutekeleza wajibu wao utakaowawezesha kuiokoa jamii. Hii tuweke katika lugha nyepesi. Lengo la kuweka sheria hii katika lugha nyepesi ni moja tu. Kwanza kuwafanya wananchi waelewe haki zao za msingi katika swala zima la kupata huduma ya matukio ya kijamii. Mungwana ni vitendo. Sio maneno hayo alika. Mafunzo haya siku 3, lengo ni kuona waandishi wanaweza kuandika story mbalimbali zenye kuelimisha jamii juu ya suala la haki ya afya ya uzazi. Mtazamaji wa KHD Online TV, tuandikie maoni yako chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mimi ni Zaituni Bakari. KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.